Huku jiji la Nairobi likiendelea kushuhudia ongezeko la visa vya uhalifu haswa vinavyohusisha magenge ya wahuni walioabiri bodaboda, huko Nakuru taswira ya utovu wa usalama pia inashuhudiwa. Tangu mwaka ulipoanza, watu 3 wameuawa na wengine 38 kudungwa visu baada ya kuvamiwa na wezi mjini humo. Na hapa Nairobi, mkutano wa dharura wa wakuu wa usalama umefanyika, kama anavyotuarifu Willy Lusige. Kwa Daktari Magare Gikenya, mkazi wa Nakuru, siku ya wapendanao iligeuka kuwa ya kilio kwake alipovamiwa ghafla na wahuni akiwa ndani ya gari lake katika mtaa wa London, Nakuru West. Wezi wenye silaha walimvamia na kumwibia mali yake. And then they said tupe pesa. Tupe pesa ama tukufinye. Gikenya akisema hakutarajia kuvamiwa kwa kuwa jiji la Nakuru halijashuhudia visa vya aina hiyo kwa muda mrefu. They always move in a group of between 5 to 6. If you don't have anything, sometimes they just knife you directly. Na familia ya Martin Muthoni Thogo bado inaomboleza siku chache baada ya kumzika mpendo wao aliyedungwa visu na wezi katika mtaa wa Ronda huko Nakuru Town West mwishoni mwa Januari. Sasa tukaripoti police station na hatujapata hata usaidizi yoyote serikali. Ulinzi hapa Nakuru imekuwa chini sana. Kamanda wa polisi eneo hilo akithibitisha kuwa visa vya ukosefu wa usalama vimeongezeka kwa kasi haswa katika siku 3 zilizopita. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa watu 38 wamedungwa visu ndani ya kipindi cha miezi miwili, watu 3 wakiuawa na wezi, huku mwizi mmoja akiuawa na wananchi. Kwa sasa hatujaweza kupata very good breakthrough over the matter, but we are still on it. We are investigating. Hayo ya kijiri, mkutano wa dharura wa wakuu wa usalama umefanyika jijini Nairobi baada ya wananchi kuwapiga na kuwaua wahuni wawili waliokuwa miongoni mwa waliovamia wakaazi wakiwa kwa pikipiki wakizunguka maeneo mbalimbali jijini. Kanda ya video ikionyesha wahuni hao wakiwapora watu hadharani kuanzia Lakisama, Thika Road, Westlands, Kileleshwa hadi Kilimani, huku wawili hao wakiuawa na umma. Video hii inaonyesha wahuni wakitoroka kwa pikipiki baada ya kuwaibia wanawake wawili mkoba. Mmoja wao anaonekana akiangusha begi hilo na kisha kulichukua tena. Kundi jingine linaonekana katika eneo tofauti likiwapora wapita njia kabla ya kutoroka. Mkutano huo wa dharura uliitishwa kuweka mikakati ya kukabiliana na wahuni wanaowahangaisha wakazi wa Nairobi. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.